Hello guys, in our class today tunapika viazi vitamu, hizo ni duma. Zieke kwa maji, eka kachumbi. Yes, chemsha. Ngoja ziive. Zinaiva dakika 30 or 20. Yes. Tunaona ziko karibu kuiva. Zangu zimeiva. Yes, zimetumia dakika 20, chonga, toa maganda. Yes, nishamaliza. Kata jinsi unataka, mimi nimekata circle. Yes, mayai yangu tatu ndio hiyo hapo. Mayai yangu iko sawa, dania ndio hizo. Unatoa dania venye unataka, mimi natoa jani kwa jani. Naeka ndani ya mayai. Yes. Ichanganye. Naeka kachumbi kiasi. Make sure imekuwa sawa. Umekoroga. Chukua viazi zako. Naeka ndani ya mayai. Changanya vizuri. Tunachanganya vizuri. Vizuri tu pole pole bila haraka. Remember hii ni breakfast. Sufuria yako iko sawa. Eka mafuta. Chukua viazi zako vitamu. Tumbukiza kwa mafuta. Yes. Ishaiva. Ona jinsi imekuwa smart. Hii ni poa good breakfast. Ya haraka. And smart. Yes. Hii nayo inaitwa nimekaanga mayai plain na nikakaanga viazi vitamu. Iko smart. Unaweza kula hivyo. Unaweza kunywa na drinki yoyote, mtakunywa na Fanta. Yes. Ona jinsi zimekuwa smart. Remember to subscribe, comment, please. Goodbye. Goodbye.